kupanga ati kuharibu mali ya watu. Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya. Na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena. Haitawezekana tena. And I want to tell them, wasione ya kwamba tumesema tuongee.